Gait ne inege neteleljin tetutik chebo chego ako komwa kole chego chekikee eng emetab Kenya koyomotin ako magoi koyan ibunetab chego chekikeam sikobun emotinwekab sang. Kamwa kibagenge inoton kole nyolu en bikab emoni konai kole momiten kampunit age tugul nebunu emotinwekab sang nekikimuch kikochi leshenit neisuldoen ibunet ak chobet nebo chego choton ko kobun emotinwek alak kosir choton chekichobunen emoni. Jana tumefanya msako wa maziwa na si jana peke yake, na naongea mambo ya pound up milk ya maziwa. Si jana peke yake, the whole of January, now into February, tumekuwa tukifanya msako ya ile maziwa pound up milk ambao imeletwa Kenya illegal. Na sababu tunasema ni illegal ni kwamba, nimesikia watu wakisema, wanasiasa wengine wakisema, atiyo maziwa, iko na makaratasi, iko na import, imelipiwa dairy permit. Nataka kusema hapa, waziwazi. Hakuna permit ya kuleta maziwa ya pounder Kenya as we talk. Hakuna hata moja. Na sababu tumefanya hivi ni kwamba tunataka market ya maziwa ya ngamia. Tunataka market ya maziwa ya ngombe. Tunaomba market ya maziwa ya mbuzi ipate market. Tukikubalia hiyo maziwa inakuja ya pounder ya illegal inakuja kuchukua market yetu. Serikali ya Kenya ina support development ya market huku Kenya. Na ndio tunesema, siku tunataka wa Kenya wakunywa maziwa yetu. Sio maziwa yuko ngambo na kule kwingine, tunataka Kenya wakunywa maziwa ya hapa. Ndio tunasema, ndio Kenya ikuwe na market enough ya pound ya maziwa yetu ya Kenya. Tukunywe Kenya, local maziwa ya Kenya. Tuachane na hiyo ya illegal import. Tunataka kuomba wale traders na wale wengine wana facilitate hao wafanyi biashara ya illegal. Tafadhali tunua ajitab kwa lenje ine choton ko logo.